Hello, babe. Yeah? Sasa. Ah, poa poa. Uko kwa nyumba? Eh. Basi nakaa. Oh, sawa. Abana balinzi muri basiru nyoba. Ya, ini noma na igas yangu imebaki 1%. Ayaya, wacha ni testing 1 2 1 2 1 2 1 2. Jesus. Ah. 70 years old, man. Ayaya, ini ambushi lakini atajua Comrade. Comrade's power. Power. Karibu. Ah, Masinde. Yeah, man. Ah, niaje bro. Bana unajua niaje. Nilikuwa napika ugali lakini gasi kaenda. Si uniokolea yako nitakurudishia. Yeah, man. Yes. Rada sa. Ah, bro, to connect. 30 minutes. You get it? Allah. Ah, vivi bro. Papa. Eh, bana nilikuwa napika ugali, lakini nimeishiwa na unga bana. Si uniweke unga kidogo hapo ni control. Haina noma. Hope this itakusort. Ah, wazi. Junior Katel. Let me call you back. Yes, my guy, what's popping? Bwana paka ingine megonga maji yangu nilieka kwa kibuni. Sifanya hivi. Hebu nisaidie. I got you, my guy. Na hii paka inafaa tu iwe. Nilijua. Just relax, we are going to solve that. So, bwana, let me make something here. Yeah, we are connecting. Baadaye mtu wangu. Yeah, man. Ah, Comrade. Ah, yes. Vipi bwana? Poa sana bwana. Ah, nini unafanya kwa nyumba sasa hivi bwana? Ah, ndio namalizia kula bwana. Oh. Hey, by the way ni lunch time. Yeah. Ah, hata mimi nafaa niende nipike. Hey. By the way, ile kitunguu niliona jana. Hey. Umebaki na kamoja? Oh, kitunguu? Eh. Yeah, iko. Ah, leta. Mambo ni chakula bwana. Fresh ndio hii. Ah, poa. Yeah. Connect. Wazi. Eh, kitu ni kuchora nani? Yani siwezi imagine saa hii ni kuna gas, unga, mafuta, mboga, kwani nini imebaki? Dema kuja pike.